Hello guys, welcome back. Now we are going to solve quadratic equation using completing the square method. Kwa hapa tutatumia njia moja ambayo ni kidogo inawachanganyaga wengi sana, ambayo inaitwa completing square. Hii njia inatumika kusolve kwa namna ya kutengeneza perfect square upande mmoja ili kuweza kusolve hilo swali. Kwa basically inatumia method ya kutengeneza perfect square ili kuweza solve quadratic equation. So tutaanza kusolve swali hapo kwa kutumia hii method step by step ili kila mtu aweze kuelewa. Kwa kitu cha kwanza kabisa tunachoanza kufanya kama ambavyo iko hapo. So swali letu ni hili hapa, tutaanza kulisolve hili swali moja kwa moja kwa kutumia nini? Completing the square. Kwa kitu cha kwanza kinachotakiwa ili tuweze kusolve, inatakiwa tugawanye kila upande kwa 5. Inatakiwa hapa kwenye hii kusiwe na coefficient isiwe zaidi ya ngapi? Ya moja kwenye hii equation hapa, ili tuweze kutengeneza perfect square. Kwa yani kinachotakiwa insert tutengeneze perfect square upande huu hapa, huu tutengeneze perfect square. Sawa. Kwa sasa tunafanyaje? Kwanza kabla ya yote inawezekana tukaihamisha hii tukaileta huko hii mbele tukaileta huko, au then tukagawanya kwa 5 kila upande. Sawa. Kwa step ya kwanza let's say tutasema tuanze 5x square minus 6x hii kaja huku ika plus. Tukishaileta huku manake sasa kinachofuata tugawanye kila upande kwa 5. Umeona? Tutasema 5 maana kuta divide by 5 divide by 5. So hapa itaisha. Kwa lengo letu tunataka tutengeneze perfect square upande huku ili tuweze kusolve swali, si ndio hivyo? Kwa tutakuwa x square minus 6x over 5 kwa 2 over 5. Sasa iko hivi, lengo ni tutengeneze perfect square. Na wasema perfect square ni ile equation, ni quadratic equation ambayo inakuwa na value ya x ambayo ni moja, yani tuseme jibu zinafanana. Maana hizo quadratic equation ukisolve ndio upate majibu tofauti. Sasa lakini perfect square inakuwa na the same value of x. Sasa perfect square inakuwaje? Inasemaje? Perfect square ikiwa kwenye form, let's say hii equation ambayo inasema normal form a x square, let's say plus that bx, let's see sawa na 0 snever. Always c ya perfect square, ili quadratic equation ya perfect square c yake inatakiwa iwe sawa sana, yani tuchukue ile b ambayo ni hii hapa, tuchukue b times half, then tuna square. Kwa c ya perfect square kwenye quadratic equation ndio inatakiwa iwe hivi kwamba ni half of the b, alafu then tunakuwa tuna square. Kwa sasa inamaanisha nini? Hata hii equation hapa, hii upande huu hapa tusimake, huo ndo tunataka tutengeneze pawe nini? Iwe perfect square. Kwa hiyo tunatakiwa tutengeneze tujumlishe hapa value ya c ambayo itakuwa ina vigezo hivi hapa kwamba itakuwa ni half ya hii hapa, alafu ikiwa squared. Kwa tukija tukaendelea huko sasa, nitachora hapo mstari ili tuweze kuendelea. Sawa. Kwa kutokea hapa sasa itakuwaje? Itakuwa na kwa maana itakuwa x square minus 6x over 5. Kitafanyaje? tuta plus na nini? Half ya hii hapa, alafu then ikiwa squared. Kwa half ya hii ikiwa squared itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni
almost itakuwa ni 9 chini ya ngapi? 25. Lakini sasa sasa huku tumejumlisha na huku natakiwa tujumlisha, ambako kulikuwa na 2/5 ambako kuna 2/5 inatakiwa tena tujumlishe na maki hii namba ambayo tumeadi hapa, hii value ya c, na huku inatakiwa tuijumlishe pia. Kwa hiyo itakuwa ni plus 9/2 hiyo. Sawa. Kwa hiyo tukishafika hapa, manake upande huu tunakuwa tumeshatengeneza perfect square. Sasa na perfect square hapa ambao tunakuwa tumeshaitengeneza tayari, maana yake hii equation hii ni perfect square, kwamba value tutakayoipata hapa itakuwa ni factors mbili ambazo zinafanana, tukizizidisha zinatuletea product hii hapa. Na hizo factor tunazipata vipi? Hiyo factor ambayo tunakuwa tunaipata inapatikana kwa kufanyaje? Let's say maana unachukua hii value ya x hapa ambayo itakuwa ni x minus, unachukua ile value ya b ambayo ikiwa half. Kwa mfano hapa kabla haijawa square, sinaona hii hapa bila kuwa square, maana ni ngapi? Ni 3 chini ya 5, sio hivyo? Kwa 3 chini ya 5 afu una square kama hivyo, unawekea square hapa, sababu sisi zinakuwa hizi mbili ukizidisha ndio unakuja unapata hii, ambayo huku inakuwa ni sawa sana nini. Huku tukifanya lazima tutakuja tupate kitu fulani hivi ambacho huku kifanya hesabu za kawaida. Hii ikiwa na k, ikiwa kama ndio KDS LCM, tuseme LCM ambayo itakuwa ni 25 ambayo tukizidisha kwa tukifanya hapo 5 kwa 2 10 jumlisha hapa itakuwa 19, hapa itakuja kwa 19. Kwa equation itakuwa hivi hapa. Hii hapa ni ngapi? Ni 2. Umeona? Kwa sasa tunazidisha kwa half huko juu ili tuweze kuua sasa hii baki yenyewe. Kwa hapa tutasema times half makina hii yote hapa ni power huko kwenye power kumagina kwa ni hivi. Umeona? Ambayo huko sasa huko kutabaki kawaida itakuwa x, chukua hiyo x minus equals to, hii ni sawa sana kuandika vipi? Hii hapa ikiwa power half ni sawa sana kuandika under root yake 19 ya ngapi? Ya 25, ambayo hapo tukikaa vizuri tunaweza tukaitoa ngapi? Tukaitoa hii 25, sababu under root ya 25 ni 5, afu nayo tukaileta huko x ikaja kuwa ni sawa sana, na 3 chini ya ngapi? Chini ya 5. Hii ni 3 lakini hapo tujue kuna plus au minus under root ya 19 chini ya ngapi? Chini ya 5, ambayo hiyo ni sawa sawa tuna kuandika kwamba x equals to 3 plus au minus under root ya 19 over chini ya ngapi? 5. So this is the answer. Unaweza kaishia hapa au kitaka mwenyewe kuendelea hapo. Kwa hiyo ndio namna ya kusolve hizi swali kwa kutumia completing square. Kwa basically tunaposolve kwa kutumia completing square tunatengeneza perfect square kwenye upande huu hapa wa equation. Na perfect square maana yake ni ile inakuwa ile equation ambayo inakuwa na the same answer yale majibu value za x zinakuwa sawa. Kwa hiyo ndio namna ya kusolve
kwa kutumia completing square. Huo ni mfano wetu wa kwanza. Kwa let's say tupate labda na swali jingine tujaribu kuangalia au kwa tujaribu check maelezo huko alivyo yeye ambavyo ameweza kufanya. Kwa ni vile vile kama ambavyo tulikuwa tumetembea, the same thing, akapata hapo, akapata. Kwa na jibu lake ilikawa ni kama hili hapa. Sasa kuna hii inaitwa general formula. Hii general formula maana ni formula ambayo ilikuwa ni namna nyingine ya kusolve with quadratic equation. Just tu unachukua general formula, quadratic general formula ni hutakuja kuulizwa inapatikana vipi, lakini unatakiwa ujue namna ya kuitumia hii hapa. Equation yote inakuwa ina b, ina a, ina c. Kwa hiyo unatakiwa ujue hizi value kwenye equation yoyote ile ambayo unapewa. Umeona? Na basically hapa wanatumia hiyo njia ya kama completing the square kutengeneza hii general formula, na ni rahisi tu kutumia hii general formula hii hapa. Kama ilivyoandikwa hapa unaweza ukaitumia katika kufanya solving. Ni rahisi tu, unapachika zile values za b hapa, nitakiwa uiclaim ili uweze kuitumia katika solve maswali fulani. Kwa nadhani hii kwa general formula. Sasa kuna vimaelezo hapa kidogo. Inatakiwa sasa, unajua hii ipo ndani ya under root. Kwa kuna sheria fulani inatakiwa ziwe zinafuatwa. Kwa mfano b square minus 4a hapa itaki ikiwa less. Unajua hapa ikiwa number yote inatakiwa isiwe non negative. Kwa inatakiwa hii iwe result itakayotokea hapa iwe greater than 0, ndo tunapata as two distinct roots, kwamba tunapata root ambazo yani tuseme inakuwa kawaida, sasa tunapata yale majibu ya kawaida. Lakini ikiwa greater tunapata two distinct root. Ikiwa equals to 0 it means tunapata two identical solution ambazo zitakuwa zinapatikana hapa. Lakini ikiwa less than 0 it means hatupati jibu lolote lile ambalo liko serious, yani I mean jibu ambalo lina uhalisia. Umeona? I think yani basically anaongelea hichi kitu hapa ndani. Unajua kuna sheria ambayo inasema kwamba yani ndani ya under root ya kutakiwa kuwe kuna namba ambayo ni less than 0. Umeona? Kwa kukiwa kuna namba ambayo ni greater than 0 tunapata two distinct roots, kwamba tunapata roots mbili tofauti. Umeona? Lakini ikiwa ni 0 tunapata two identical roots. Umeona? Lakini kusipokuwa na ikiwa less than 0 tunapata nini? There is no really roots. Umeona? Kwa mfano hapa kuna swali unakuwa umepewa hizi a b c, kwa just kwa kutumia general formula ni unapachika tu hapa. Kwa such kind of easy just way inatakiwa ni kukumbuka tu. So thank you very much kwa kuwa pamoja kwenye mambo ya quadratic equation. Zaidi baada ya hapo tutakuja tudili na masuala ya inequalities kwenye session inayofuata. Just basically is same as linear equation, just ni vitu tu inabadilika sign na vitu vichache ambavyo utaweza kuviona, ila kila kitu nadhani kipo sawa na hiyo linear equation ambazo sio inequality. Okay, thank you very much. See you in the next session.